that night I almost committed suicide kwa sababu nilifeel vibaya because mimi unajua kugive au give kwa sababu uko na mingi, una give kwa sababu iko kwa hati yako, na mimi niliwa give kenye nilikuwa nayo. Hata mngekuja kwangu ni afford kuwapatia maji peke yake, mimi na feel mngeshukuru, mseme tu at least mmewakaribisha kwangu because hata kiarijia hajaituita kwao, but mimi niliwakaribisha kwangu kwa ile umaskini nilikuwa nayo. Ile nili afford tu kununua mbuzi moja, na hiyo mbuzi moja ndio nikawapatia. Karibu sana. It's been a minute, umepotea, watu wanashindwa kwani Ringtone alienda wapi, but finally ni back. Tuombe utueleze kidogo ulikuwa wapi, watu walikuja, umepotea. Nilikuwa nimepotea kwa sababu nilikuwa nimepotea tu kwa sababu kuna taasisi moja ya serikali ilikuwa imefunga accounts zangu, na mimi ni mtu ambaye napenda kubless watu, so venye ilikuwa amenifungia my account, so nashindwa sana, sauti ikapotea. Inasemekana this whole story iliweza kulead into some sort of depression or mental health issues or something. Mimi siwezi sema mimi ni mgonjwa, mimi si mgonjwa, na maybe kama nyinyi mlikuwa mnaona ni depression, mimi hiyo mnaona. Unajua sasa mtu haizi jiona mwenyewe, so but kenye naweza sema nilikuwa na challenges zangu personal, but nashukuru God amenisaidia, nimetoka kwa hizo ma challenges. Kuna wakati nilikuwa nakosa mpaka food, nakula avocado breakfast, avocado lunch, avocado supper. Juice avocado kwangu zilikuwa zimemea, zinaanguka chini, so but God amenisaidia, so nimekula avocado na sijakufa. So pia everything in life Mungu anaruhusu watu wapitie whatever they go through, ndio maybe I'll bring back kwa purpose yake. Najua naweza sema tena sidhani kama kuna msanii Kenya ambaye naweza sema kwa gospel na secular ambaye ameguza pesa nyingi hapo nyuma kama mimi, na maybe naweza sema hizi situations zangu zimefanya nikarudi kwa God, nikamwambia pole, because kwa nini nimekaa kwa hii college leo? Nimekaa kwa sababu hapa ndio life yangu ilianzia. Hapo ndio this is what kilinifanya nikakuwa tajiri, lakini pesa ilinifanya nikasahau, nikaenda mambo mengine huko so nimerudi na nimesema charity begins at home. Mimi naishi not far away from hapa, naishi kama 500 meters kutoka hapa, na nikasema since charity begins at home, nianze kwa kuvisit hii college ambayo iko karibu kabisa na kwangu, niwaambie story yangu, so that maybe Mungu alikuwa anataka anifungie mfereji ya pesa yangu kidogo ndio nisimsahau, so niweze kurudi kwa purpose yangu. So nashukuru Mungu nimerudi, na hii ndio nitafanya from here. Nitafanya vitu mingi za community, za watoto, za whatever, za generation hii tuko, kwa sababu na believe Mungu aliniraise kwa sababu hii generation. Kama Mr. Chaban, do you have any relationship na rest of the college? Mimi nimekuja kufanya motivational speaking. Yeah. And on that story ya depression na hizi mtandani za jamii, nasemekana kuwa homeless sasa, hauna mahali pa kuishi, maisha yako sahihi hayako vile yalikuwa pale nyuma. That's why you've been so quiet, because haieleweki hata unaishi wapi sasa. Maybe to clarify on that, uko homeless ama vile tu rumors? No, watu ambao wanakuchukia kuna kitu kizuri wanaweza sema juu yako. Mimi nasema mimi siko homeless, niko kwangu, na mahali mlikuja juzi mkakula nyama na mkanitukana baada ya kukula kwangu. Na kama naweza ongelea, by the way, wakati mlikuja kwangu Christmas mkanitusi baada ya kukula kwangu, that night kiarijia nafaa ajue, sijai feel lowest in my life kama hiyo siku kiarijia alinitukana kwangu baada ya kukula kwangu, na hata hakujua kiarijia, kujua hiyo chakula niliwapatia niliraise aje, nililipwa pesa zangu za skiza, na nikasema juu sikuwa na pesa zingine, pesa zote nilikuwa nazo, nikasema wacha ni feed, kwa sababu nimekuwa mimi nakulanga nyama na wachomeanga nyama yearly. So this year, last year ulikuwa different kwa sababu sikuwa na pesa hiyo time. Nikasema Kenya kidogo nilikuwa nayo, wacha ni wafeed. Nikawafeed, mkakula mkashiba, alafu kiarijia kanitusi kwangu. That night I almost committed suicide, kwa sababu nilifeel vibaya, because mimi unajua kugive au give kwa sababu uko na mingi,
una give kwa sababu iko kwa hati yako, na mimi niliwa give kenye nilikuwa nayo. Hata mngekuja kwangu ni afford kuwapatia maji peke yake, mimi na feel mngeshukuru, mseme tu at least mmewakaribisha kwangu, because hata kiarejea hajaituita kwao, but mimi niliwakaribisha kwangu kwa ile umaskini nilikuwa nayo. Ile niliafford tu kununua mbuzi moja, na hiyo mbuzi moja ndio nikawapatia, mkakula mkamaliza mkanitusi. Kikubwa kilifanya kiarejea kwa kutusi ni mimi sijui, maybe kiarejea kuna wivu na mimi, kwa sababu maybe yeye mali yake ni ya wazazi wake na mimi mali yangu ni from zero, from scratch, from nothing. Na sasa kujipiga kifua eti mimi ni tajiri sana, but ile niko nayo mimi nimejipigania mwenyewe, na ile kiarejea ako nayo amepewa na wazazi. So maybe hiyo ndio ilifanya anitusi, lakini mimi huu mwaka sitaki beef. Huu mwaka nataka tu kuwa mtu wa upendo, mtu wa mnanitusi na nyamaza. Yani karibu niwaambia tena, nitarudia, that night I almost committed suicide because nilifeel vibaya, but nikaona nikicommit suicide nitakuwa nawasaidia juu sasa mtakuwa mnaona ni kama mmeshinda. Nikaona hawakuniita haters, hawakuniita, ni God aliniita. Labda wakati umesema kwamba you went through some challenges personally, labda rafiki ambaye ni industry reach out kwake, ama do you feel you don't really have friends in the industry? Mimi friend wangu ni Yesu. Mimi kama ni marafiki wa duniani, president wa Kenya Ruto ni rafiki yangu, niko na namba yake, nilipiga hakuchukua. Naweza sema nilipiga ma ministers wenye nawajua hawakuchukua, but a few people wenye niliwapigia wakachukua. Kama Silvana Sosoro nimewambia, nani the chief whip wa gava, ni best yangu, yeye alikuwa anachukua. Kuna vijana wengine machokora tu, hata ni marafiki zangu, mimi ni chokora kama wao. At least hao walikuwa wanachukua simu yangu. But naweza sema hivi, nimelearn ukiwa nayo watu wanakufurahia. Ukikosa watu wanakucheka. So lakini uzuri ni kwamba life iko juu na chini. Na nilisema tu kwamba Mungu wakati atanipatia stai kosa kuendelea kupeana, nitaendelea tu kugive, nitaendelea kuwa mzuri kwenyu. On the other hand, najua kwenye ile speech na pale kwa wanafunzi kidogo nilisikia kwamba kuna marafiki unaweza kuwataja? Kuna marafiki na marafiki kwa kujuana, ninajua fulani, na kuna marafiki ukiwa na shida unaweza waambia wakusaidie. Mimi naweza sema mtu kama KRG ni rafiki yangu, lakini KRG ukimwomba msaada hawezi kukupea, ataita kwa microphone na kutangaza. Kuna marafiki kama Kaspul ni rafiki wa kujuana kama wa Kenya, lakini ukimwambia Kaspul nisaidie za ndani hawezi kukusaidia, ataita kwa microphone aanze kusema wako chini wameishiwa, maybe umeenda Wanyee, maybe umeishi wapi. So tuko na marafiki tunajuana, lakini kuna marafiki ambao huwezi waambia wakusaidie. Alafu nashukuru wale, niko na marafiki wangu kama pastor wangu Bishop Jimmy Kimani Deliverance Church, ni rafiki yangu, big up. Niko na marafiki tu wengine hawataki niwataje, but hao wenye unajua Bahati, Will Paul, nani hao si marafiki, wanaweza kukusaidia wakati wa shida, lakini mimi nawasaidianga wakati wa shida. Na mimi kusema marafiki wako kwa industry ni marafiki fake? Wote ni marafiki fake. Ni marafiki fake, lakini ni marafiki. Unasema kwamba you come through for them, lakini juzi tuliweza kuona kulikuwa na issue kidogo kati ya Will Paul na Bahati. Before tuliweza kuona kitana this time round atakuwa na labda pale involved for either Will Paul ama Bahati. Tusikie ukizungumzia. Wakati nilikuwa na shida zangu nilipigia Will Paul, hakuchukua simu yangu, lakini Will Paul wakati anasotanga anakujanga mpaka kwangu nyumbani, anakaa kwangu na ninampea. So na yeye si mtoto, na haifai kusema kwamba mimi ndio nafaa kuwa na pesa kila siku. Pia zangu zinaweza, kama simemwambia, zangu zilikuwa zimefungiwa na taasisi moja ya serikali, kwa sababu walikuwa na maswali fulani walikuwa wanauliza. Ni maybe tu hao maheta ndio walienda wakasema huyu ako na pesa, anatoa wapi? Pesa zikafungiwa. So wakati zilifungiwa, unajua serikali iko slow. Serikali kitambo iongeleshe muelewane, unajua inachukua muda, unaweza kufa njaa. So hapo ndio natano napigia Will Paul, Will Paul hawezi chukua, lakini Will Paul mimi wakinipigia nachukua. Mimi hata Bahati akiwa na shida namsaidia. Na sema kabisa nawasaidianga sana. Wote nawasaidia, lakini mimi nikiwa na zangu hawezi nisaidia. Na ni lesson nimelearn.
mimi hawakuniita, na mimi Bible inaniambia nitende mema niende zangu, so si expect wanisaidie, hata wanafanya tu vizuri, na hata ni makosa hata nimetaja kwa sababu si lazima wanisaidie mimi, nawafanya wasaidie ni kama nimesaidia Mungu. Now that you are back, to expect nini from chairman, because watu wametamani sana kukusikia na umerudi kimuziki pia, labda umepanga. Mimi nataka tu kuambia kama wasanii kama akina Guardian Angel wamefanya vizuri kwa wakati nilikuwa nimenyamaza. Sasa nitawaambia siku nataka naanza kutoa music zangu, nataka watulie, waniruhusu niweze muziki yangu iende, na tu compete. Watulie wakuachie. Watulie waniachie, kwa sababu nilikuwa nimenyamaza nikawaachia. So unaona nimewaachia wakacheza wamefanya zao. Tumesikiliza. Sasa pia mimi nikitoa nitasema very soon, maybe in 2 weeks nikianza, watulie, waanze wasibishane na mimi, waniachie nafasi ni yangu. Na Guardian asikie. Nikianza atulie, amechoka, ameimba sana, atulie. Tushaingia studio. Ni ngoma ziko tayari zingine, lakini ni ile true timing. Nasema nikianza kutoa watulie, waache kukompete na mimi, watulie. Chairman waweke heshima pia, mimi ni chairman, so nikianza kutoa nyimbo zangu watulie, waache kusumbuana na mimi. Mimi nawapenda, watulie. Lakini alafu chairman, pia venye ulikuwa umepotea, tulikuwa tunaona pia kwenye comment section ya video kadhaa watu wakisuggest kwa labda ukipata bibi atakusaidia sana kwenye maisha, kuna kitu ambavyo havitakusumbua. Una mpango upi kuhusiana na kuoa huu mwaka? Naoa next year, lakini sijampata mwenye nataka kumuoa, lakini Mungu atamleta. Mimi naendelea kujipanga. Hata gown nitanunua tu vitu nikiwa na mgoja, hata yuko. Najua anaweza kuwa hata kama ni wetu. Your ideal type of mtu anaweza omba masaa 7 kwa siku, mtu ambaye ako tayari kupata watoto 7, alafu so nilisema 7 watoto ni 7, masaa ni 7. Ukiwa uko tayari unaweza niambia. Alright, I think I have one last question for you. Like last year, of course, kuna jambo ambalo lilifanyika. We saw you to point you one of your plans. Lakini anataka kujua labda mambo yamefikia wapi, je, unaweza kusema? Mambo yako kotini, so singetaka kufanya kesi kwa media. But nashukuru tu Mungu, naendelea, niko strong na mtaniona nikiwa strong. Najua mafans wangu wengi walikuwa wame give up, hata wengi wasanii wengi nikiangalia hata kwa mtandao comments, watu wanasema music hata zimekuwa zikitoka hawapendi sana, wanasikiza tu kwa sababu sijaimba. So nataka kuambia nimerudi, mimi ndio ule msanii wenyu mnampenda na waongelesha mpaka kwa moyo. Basi nimerudi na raundia, tutaki mambo mengi, nataka tufanya kazi ya Mungu. Sawa chairman, asante sana, karibu tena, tulikuwa tumekumiss. Mimi nimefurahi sana. Na kwa ile bibi umeniuliza, nilisahau kusema ameokoka. Sura mambo, mimi yule bibi natafuta, hata kama sura ni personal, kama demo wa Facebook, sina shida. Umenielewa? Hapo kwa demo wa Facebook unasema sura yake ni personal. Demo wa Facebook sura yake ni personal. Na demo wa Facebook unaweza fikiri ni mwanaume, lakini I think ako na roho safi. Kwa hivyo you wouldn't mind kama ameokoka? Asa demo wa Facebook ameharibika, so yeah, nimesema hata kama kuna msichana ako na sura personal kama demo wa Facebook, so long as ameokoka na anaweza demo wa Facebook, lakini haizi ameokoka. Demo wa Facebook ameokoka. Demo wa Facebook haizi pata watoto 7, ni mwembamba sana. Akifika 5 atakufa. Sawa, Choma, thank you so much.